Bismillahirrahmanirrahim. Watukufu anzani kaoni udunga ya matangazo ya hele dao la Tropique FM, la station du soleil harume 104 MHz tosa na salamudo za hanyo ze rehma za Mwenyezi Mungu nazi mwendeleni. Leo tarehi 22 ya Juin mwahazi wizili na 24 gari jiundao haruma ze sieji za hatu nitukufu unu inate de la Republique Botswana rambe mani maini ya singani. Basi si humwambia nikako zijohuja zijoka sirini ko zijo tsatsaya sojoka dhahir ze mikroza Tropique FM gazi PPA unu inate de la Republique ya singani Botswana rambe mani maini asihazi ya uhusi shwari ya uhadile lazimuri mekanize haki za kibinadamu. Tarehe rai hukumu wanu mfomonsi tarehe 22 ya Juin tosa na salam do za hanyu ze rehma za Mwenyezi Mungu na zimwendeleeni nyi watukufu ikao nyi udunga ya matangazo na nyi mjokorudi mhebanu gari bushiriao wananyasi wahe sitinku ya hatu habari za Komor ikao mpango hatunu etitringe jobale namna inu do upepo wa hawa ya siasa wananyasi wa habari za Komor inde titri mjohirwa wawa do upepo wa hawa ya habari za siasa ani upepo wodo mpango wa hatule huamba upepo wa hawa upepo wa siasa ziode titri mjohuri bushuria sisi wananyasi wa habari za Komor gabrego shoda shina mina madame Ben Sahiba Alfam Zembaba wa he Komor actualite habari za Komor siti bokongari mwabia nika titri mjohi kaza harma do upepo wa hawa ya siasa. Grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Alimba Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maïcha, Mama Ilma Paris, Tina Amada Swali Marseille, Madame Docteur Dada Marseille, Amada Mohamed Dikero, Soule Bouygues Telecom, mkazi mjini mkazi kangu jundo yo Marseille. Ngoni mwana damu kausiwa dhukuru haruma ze barnamaji zatu. Grand notable Toure Moroni Noai rimbushireni khairi na salama na amani rimamenuka ngenyao madanzima de arihansibanu wa Komor watukufu leo usiku wa mfomotsi wa bardan wa salama zendema kazandi soiha sihurenga de hawa ya upepo enda hii watukufu anzani garjo dhukuru hum swali juma wa fakhama rais Colonel Azali Athmani Al-Aqid Uthman Azali humjini mitsamihuli usiku wa jana juma usonima gouverneur wa hahe bwana mheshimu mtukufu ikaongarjo hamba kade gouverneur wa shesu wa shangazija yode mada ijori hansibanu mtineni taliki rimonise bwana gouverneur rudirionise bwana rais mtukufu fakhamat rais Al-Aqid Uthman Azali ukaya izo sisi refikiriu do upepo izo refikiriu do upepo wa masiwa mahakume na mfukari samahani mahakume na mitsani Colonel Azali ngo pouvoir garanzori shele zizi wanrukango karibu na Colonel Azali Athman mheshimiwa rais wa daula maguverneri kao wavotewa na baadhi ya Wakomoro ngwa koja votewa riwashelezi zebanu izo kao ndizo refikiriu izo kao ndizo reyonao sisi Tropique FM la station du soleil haruma usoni renda oiho batizo jaba kama tatsaliano na mahadazi ya hoana va changer wa constitution rangu 2018 honda 2019 ibadilie pouvoir ya kana ma gouverneur hauka gouverneur hakana pouvoir nku hakana serikali ya hai hakana kabine ya hai hakana budget ya hai haini isi washika hujikimu bahate fonction publique ikana warumishi wa hezi siwa mwali wakana mzwani wakana ngazija wakana la compétition
leo huo upepo wa hawa siasa kuna ujua monsieur le gouverneur son excellence mzee wa hatu Ibrahim wa mzee gouverneur wa shesi wa Shangazija gebidi uzenongozi ke wadhi hizi kembenufu mtukufu al-Aqid Uthman Azali gebidi uzenongozi kembenufu hom swali wa heze juma kartuzio na maslaha haruma yemiji haukaya wa Komori makatiri zambao yanu ngwanzao action na hizo dezitawao zihudumlo haba kartu kubali zila kai dawla idone swali haruma ze juma homijini kazi churande hata mbaranduma kazi chufanya hata image wa Komori ngwanzao hazi wafanye wa Komori ngwanzao lapitali wa Komori ngwanzao gunia msohole ya kaufarali shuhina majana mane yurudi rejei bai wasuli realiziwi ziraru wa Komori ngwanzo wazie mirondo ya uhulankuhu wakati boko ketsuoneha kilo ya kuhu ya kaufa majana maili wa 20 habage fo majana mararu namba hindu zoni zwa Komori watsahao kamna ujua watukufu wanzani wa hii daula hauparti serse mridi mfanye mipango ya saya hamande ila makao hifanya mahamitsanu ya bira ya heze mandari za heze juma no Tropic FM garaba otijau yude madari hatsibanu rieshele ziziane rionesane wa upepo wa hawa ya siasa yude misio atule wa habari za Komoro na mjo kaze na mnaje upepo uhadazi wa Komori msukubali muhadalwa wa Komori na mke hashiri bangabo le point de stratégique au yofanyishi harma ezisiwa za hatu hususu Ngazija uandika wa warimia mu wa daula parti serse wa hema bavu ne miji haini mndu hanza jihudumu wandu wa ujanza jihudumu leo ngarenga colonel Azala Fumani Mbajini leo nguswali Ahmed leo nguswa zeturublizo kartuzi tsaha Tropic FM izo turublu mzitahao 2 kartutaha 3 zia rama ziru milo harma emijiyo uswalize juma karitiona maslaha zoni zo sisi nifikiri upepo wa hawa ya siasa. Le point de stratégie kena ukiri wa Komoro watukufu msikubali abenge mheshimiwa Colonel Azali Athman ngawa na ekipu ikao ngaromba Mwenyezi Mungu ekipu ujoko ihezaba ekipu ya kweli ekipu ya nyumeni emilaliko kahiti emilaliko utikirize juma hehawa ya upepo gouverneur hapare mwa heda ula mjini mitsamihu ndio siku jana torhan nam gejokir sha bwana gouverneur mheshimiwa wa heshima Shangazija ikao si Tropic FM ngari uheshimu garjo mheshimuni ambiaye Ngazija ze kweli ukakutina hatamba mbaba hanu ulona mba ushinzi ya ufanya aruma shaisiwa yo de verite kutina kabine ya funga hama de ze kabine zahe ema gouverneur wabira baada mzee Sule Abdul Bak baada mheshimiwa Abdul Wahab ema gouverneur kaudo wabira uhansiziwa ni magouverneur mlio habaha wahezisiwa mhansiziwa manda ya senka ya mishahara bahi na mshahara bokweke senka hisa avi gamjo hulibwa avi Wangazija ye gouverneur wa harume constitution harume sharia shahemu wa daula fahamat الرئيس
Al-Aqid Uthman Azali sheiswa shangazija kasisti na rongozi jo uhunda kabati ngamonao mwanamsho hatu mtukufu mzate farwata mzate wa hishma ngena kabati mrumono havuria hakati hafanya mahami tanu mshahara mwema ngena mshahara avi bas. C'est le gouverneur mtukufu bwana Ibrahim mzee na rirensi rabio wangazijaze kweli ni watajaha tumakaha rumwezi wanza zila mdogo uparo harumwezi wanza mwevaye ziromani za ho wananyora katamba wananyora de zenuni ani de symbole ya parti serse na wanaberamu ingazija kenau ketsina mbabahanu njohu miliki harume sharia shirumi lao haba emhuwa he daula habadili sharia ani kabati gumzate shababi guverneri wenge na msharahe basi zoni zo sisi ronao nde manakosi homo he yabanu rongo zao wanadongo he yabanu daima weyerengoa kamransi ubarivu wa urongo ni wakati mwadota hama kalma hamanda anu nde manarakaza etitre hale do upepo ani upepo hawasiasa hakaro walo manga roalo hunu haki aini mria rongo ya jesprime hosoni mazesjiri wa armentia sheika do upepo ujokurari to habanu rambe jau ala kula hali upepo wa hawa ya siasa iyo de titre ya hatu monsieur le gouverneur ngazi jaketsi na hata ndogo ijo uhunda imahamitsanu engazija kutina hata fursa ujo ushinda ufanye bengo alikoli mbabahani engazija ihani hemanyu sawa neseshi wa shambwali sawa neseshi wa shanzwani ni wandu ikao mhansi wa abo mkena mishahara pada senka na huishilia amri ya he raisi ujokaya bana فخامة الرئيس كولونيل أزالي أثمان شاسوان راونا زي خطام wakati za kautawa ni rais السابق mzee Swil Abdul Baki raona constitution ya 2001 amini ukana rikana mzuani wakana ze khutwamu za hao mali wakana ze khutwamu za hao ngazija wakana ze khutwamu za hao ko zijo huja zijo kasirini kuzjo tataya stojo kadhahir ze micro za Tropique FM ngazi pepe yao hunu inate de la République ya Singani porso andarambe mani maini asihazi hauhusi shwari au hadile lazima rimikeni ze haki za kibinadamu watukufu mdunga wa machangazo he hawa ya upepo ndio raibali ya leo de titre hawa ya upepo ya siasa sinwini wa Komoro linupindo yode hawa iliyo Komoro yode hawa ya upepo pindo tosa na sala upepo amra nabie emahamitsanu mzazahatu mwanamchatu bibi Farwata mtukufu zenongo ikao hazifanya haruma chaisi wa shangazicha suvumba mwali suvumba nzua na mvumbu banu bandazani harume sharia katina sireni magari ya hubaliwa pointre avi mshahara ikao ekema ndainu hisa ya hunde bas ngujolibwa hata bade kaba jaba shanja constitution bade kae sharia shija waja raisi banu hau babadiliwa sharia shindwaji sheka de sharia shavote wa 2019 wafanywe referendum harumaye yezi baadie mhuwa he daula al-Aqid Uthman Azali fakhamat ar-rais rangu 2016 ya jabadilie constitution kabati gouverneri ujoambia
isiwa nrabo ukahafanya ndongo kabati ujwambia isiwa ukaga mjofanya ndongo fatuze honi karanya promise ukamjo hutahazini hauho onika anu wandu waheshe isiwa ukaga mjo mfanyila ni ndongo fulani abonge ayuha sada narizie maafali ya hejuma oswalize juma baizo nizo wao wajo huzirenda yabonyi tsoka haruma kuswalie juma mabavu hata mahamitano izo nizo sisi ronao izo nizo raona ya mahamitano yarira njaba kabatiza fanyishi shanchashi haukaya owandu wazingize muwahe daula ze point de stratégie za hao ndizo leo ministry fulani leo directeur fulani nguparo muwahe daula jaswalie juma mjini fulani conflit umani homirani homijini wa Komori kwa tuta haukaru wandu waswali juma yosi nizwali yo mbamba mbua fait de route ngamendao mbamba mbua fait de route ngamendao ale narendele daula nyumeni na mawaziri wa nyumeni riamini uziniruko hamba banu watukufu wanzani ukangenyao Munawar mfaume sana Saddam vile zepweza hao gamlaliko mwahe daula muzi kume leo jao kolonela zalingu johuja na balanga bandu wasawamana mjini hula ngabandu walohorma conflit mana zosi nizo rizilinao ngari remao homswali eze juma homijini ngari remao Tropic FM ngarambi yao wandu ikao wahane mipango hiyo wakuanza waswarifuze mali za mji wazirenga warumie ha strategy wandu ikao waanza warengeze mali za daula wazirenga wazurumie ha strategy hamandezi na mzie stop he adabu na heshima stop be Komori lemewa stop mwendo wa nyume ni duranzao stop ngari wabao Mwenyezi Mungu Colonel Azali Athumani ya mtowe ni abo nyotsi pia ya heze daula ya nyumeni ijo uonesa picha jusqu'à 2029 30 baadhi ya wakomori wabao makandida uka karinahu mbulia ya baki nam baadhi ya wakomori makandida le 5 candidats riamini uze fikra za hao warambi yao hukangwa ngwaendao rizonao karsujua kweli karsujua nrabu Allahu alam shawamba kana ujua hubaki haruma sharia shino shirumilwa zinu ngaranzo ritowe abungarlinao shazinu hozamba dhahiri ne batin uka eulo muwahe daula العقيد ثم أزالنا يبرنامج المشالزي ذيك إن رغوتيلو مصالزة جمعة طرحان وكرهان لازم بزامبي رودي بيشالزي Monsieur le gouverneur waishishwa shangazija mtukufu hukaya kuti na puvari wangazija kwa tuli namba hiru harume sharia shinu shauhansi banu wananyasi mrongo wa banu naridwamba ze kweli naridwambie population ze kweli naridwambie madhama runkabangarele wao ngabwandu kyangwa ele wao sasido tuwe ya banu ini wakati batani na mafele waka na mchino wa ubatwalifu na ujufumu respect Miraji Saher Said Gani bazimane 104 points mega etarme 104 points harma esijiza hatu unu inate de la République ya Singadi akasi wamba sima République Singadi kozi jo ujaz jo kasirini kozi jo tataya sojo kadhahir ze micro za Tropic FM ngazi pepe yao unu inate de la République pour itwanda rambe manima ina sihazi
hauhusi shiwari hauhadile lazimu nimikenize haki za kibinadamu wa Komor kwa tutaha balbala za huswali haruma mabavu na miji na hunjilana haruma sali anarizia izla ila rifanya haruma ze kampani nam zila ziviri rangu janvier février mars nde mana rakaze titri ya leo ka upepo wa hawa ya siasa ani upepo ndogo zijendao wananyaswa habari za Komoro na mrege misio inu mdo titri ndei upepo karitu hanza haba hami konti ya huenjili ya wanadamu haruma ze sali na utoa hutuba ngaranzo action zila sazibira haruma ze kampanyi nyorumlo harume daula raisi wahid daula mtukufu al-Aqid Uthman Azali gouverneur mheshimiwa Ibrahim Mzee abiyo wangazijaze kweli zoanisiwa balariono anisi kampanya hisa kartuta kampanya haba hutba kartuhanza wa Komoro wanzao action mwenje ya fili harume mabavu maji ya kae harume mjwaezi ritapilie ye maesha jahazi zedei kaudo ziliwe makatiano wa Komoro watu uyenshi convenablement titoa kagunia nsohole kwezi Saidina Rais yakaufashiwi na majana mane iwasuili ziwizirar ala kula hali zeni zo Komoro watahao gouverneur ye population ya hawani ye peuple ya isheshwa shangazija ngwaduzu hao kuna ushinda ukena daftari ya hao ani daula ya hao maneza hale dokana daula ema gouverneur dokana daula uzamba ndoho msirini wa juma mitamihuli hao harumeze sali ya mitamihuli uzamba ndo ukangawe harumeze amri za hemu wa he daula kuna hudevia harumeze amri za hemu wa he daula swadakta hauka kutina kuna kwamba uvohwa Rais Colonel Azali Athmani Hamoni Sanija ka ukubali mwananyasi Ibrahim Mzee sharia shinu kangondoa zingare sireni na mshahara ekema ndai hisa mahamitsa nubahi ngojodolibwa hukubali sawa na gouverneur anisi wa kanza devie yambe harani kwa Sheikh Bla romjio romroho awi mheshimiwa kajaziha Colonel Azali sawa na Shamina Mwali kamna ujua mwambie peuple ndabo sawa na Docteur Mzouani nganyabo pour les intérêts personnels nyima gouverneur bas ekatamba intérêt de mishara hani ekatamba intérêt do mheshimiwa hani mlaliwa mjusiwa bieza masterei bas omri anambie ban watukufu wanzani hukaya ema namsho hatu bibi Farwata mtukufu wa upando ya uheza ngazija ya likoli ya iwaha ye pare ya iti ya ngazija hauya sirikali ya kanio hata mahamitano havuri ya bavuni hakanti zate baraka mtukufu hana lisada hina mshahara habaliwa halaliwa Mwenyezi Mungu mtukufu wao wa Komoro wazisiwa ziraru na telegiri mwezwano usisiwa hata haruma magadi hele gouverneur halo pepo wa hawa siasa gojo hule gune antole herzira ziwizine gojo hula
Mtimene ni mlatseni wakati yode hawa jimla ya ho pepo wa hawa siasa na kahanza ni oshelezizie wandu ikaunga dunga matangazo ya Daula Tropic FM no wana jana ikawa wauhe yaba ngwarongo wao ni washelezizie kaya haini mrukengu heyo banu ya rongowe na baliye mada baho rongo wabanu tena haini usiku ngotao bomkomori nawe haki urongowe uonise zijiriwa harumenti yao shawa upepo waini usiku ngojoji unda uderape ufanye derapage haini usiku mnika tsorongowa kujola tedi rais mzani wange jo utawa kana mada hohe ya banu uitarajamu uiwonese njabanga mnikonduleso chasamba njabanga mnikonduleso shanga muamini zinu namba ngam aminu ka emrujo yaba na aminu kangwangaliwa ni mwana watiti na aminu kangwangaliwa ni wandu duhasi na aminu kange na personality na aminu kaya yemru wa hutanga haruma entiyinu shati udhulma na ubaruzuli bahara mjohima na bejau nani koraljan haram johima na bejau muhimu yanga pepo wa hawa siasa upepo wa hawa siasa fendi zori mwambia wani watukufu ikawa ni udunge matangazo ya hele daho la Tropic FM la station du soleil reshelezizia ema gouverneur reshelezizia bwana gouverneur ngazija ukaya kutina serikali kuna paroka na serikali kutina ndongo ujozi antize sheisiwa shangazija c'est la vérité et ils ont sababu hindi c'est pas ta faute de constitution de sharia ya wewe utendezi wa ini usiku uve wao haruma ze sali uve wao babu mdu fulani nguswalie juma aminu ka kuna urendo atandongo kuna ufanyilo tambandongo sawa nele pinoli wala kansi na ndani jusabanu nalivuruza mahala unroaji ya baba hobo mkomori tokena mnaini haini wakati ujamilo njogari ni hula bale o mheshimiwa fulani nguswale juma unjie wende wanjaru mesali ukenemna ola wa upepea uvae shiromani shilona zenuni nraru na wasawe sterei ata senka uishia haya voti abenge gari woni sauka wa Komor ngarambao si Tropic FM da sizera aiza hatu ukaya mti hadalwa na rongo zae daula ngarongo zao wafaume wa hatu rongo zae magouverneur ukaya hom swalia heze juma za hemu wa daula haruma zensanansa za hemiji kazi tirande hatamba mradi kinyume gazjo minya wa usalam kinyume hauka malizi njinga zirengwao zirumilwa kinyume usiu wakati shaizo tinizo wa Komori wanzao Wakomori wende mbio bakama kandida watano wakakinyumenezi wakaushindane mwae daula eseni watu waze voti ukaya ya hunda Colonel Azali Athman Cour supreme wamba ukaya weide ya hunda wa mlegitimite wa mhati wa le 26 mai ngaranzo zitendwa das seni hamba mheshimiwa Cour ngabo wamba jusqu'à maintenant ngwa homba nani kwa jaro homba nani garanzo hayati wa hem Komori haukangu wenshi nani haudhalilifu hamaisha madziro ya remao simwenje simaji bei za panda superosia kinyume na boka bati daula inu ke japaro hansi mna mshinzi wa entreprise wao washashi walio Nuanro wa jo kontinye gamjo amjo mambiani mwa Komoro utanzie madai gamjo huone mifumo ijao gamjo huishia mwa daula ngono na hubi gouverneur ngono ya swali na hubi wala ngono ya swali zetini zoranzao Tisanga mwendo na ubaya mpango wangu ze dakika nani kiwa usoni male Daula Tropic FM
hautaha ni mwaniseni mna diveri mtiti mahadisi nga endele yao kosonimwe communauté internationale ne le 5 candidats ya mifumo ijao ekamwa benze conclusion nga jo tsanganya na bandi ni mwambioni watukufu wanzani mkemakini mahadisi raha kaja tsanganyiwa ngamuonao waishilizi wanzani mduwa matangazo ukaya jusqu'à maintenant kabajahezi wa daula ya ulio mhuwa he daula mtukufu basi mawaziri wafanya za conseil de ministre wala kartujwa wa hansoni ndobi ngara mbao sharia si Tropic FM ka daula eke mwa he daula hafanya passation de service halabiswe amin bahiye kisharia ya kidaula wafanyiwa 72 heures lazima bahiye gouvernement kajabira kartujwa zabari hindidi kejaheya kartujwa zabari hindidi shaminga aminu kaima waziri ikaonga mwombo Mwenyezi Mungu yemhuwa he daula mtukufu Colonel Azali Athman yatowe mawaziri yani nana baadhi za madirekter waende sawe daula nai na mawaziri kawa mwami sanrabo mguguto cha ile watowe ya heze kipi kaonge johubalia suraya za daula rirohe harmezi mashakilizini shawa komor watukufu sambe wanrusi dao tsizamba o wanrusi ndao mawaziri tsindao sirudi tionesa uka opposition wa 2019 tsindawala leo 2024 ngwaona zejirma ngwashinda nao ni mhuwa he daula ngabo tofauti entre 2019 na 2024 le 5 candidats ikao jufu dilo walitia jufu dilo ndelo nilo kartujwe menda ushitilo mija sheuli actuellement ya 4 armées daula rimhishimu Colonel Azali Athman ngenyao muwahe daula ngao na abokabati mru umwishio hamba mru rongo ondondae ndabo sikubali nge conscient Colonel Azali Athman na Mwenyezi Mungu jomba thawabu ani za conscience njema ya juekaya ushidano na wandu wana wa Komor walo na uwezo ikao wao wahunre thawabu waekeze ntino kama Mwenyezi Mungu abenzi yatawele fitna la huandika wamzigiza wamasaze nrabo wamtaharuma nrabo ngamjozamba bana clear kamu mwobelodu wa Colonel Azali Athman ka yaishilie waandika ngwaende sawa joko ende se dialogue ya amini ko wa le 5 candidats wanu bao wa hurumentini wanu kongwa nzao waekeze ntino riroye haruma ze mashkala za taabu za maisha zile mawenti zilio hata haba leo de duari wambao Tropic FM ritawe hawa ya upepo ya siasa ikao tamba sawa nele kulimalinu وما توفيقي إلا بالله المبين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته wakati wasaya garjoho nana ko zijo hujas joka sirini ko zijo tata sojo ka dhahir ze micro za Tropic FM gazi pepea onu inate de la République ya Singani borso handarambe imani maini asihazi hauhusi shiwari au hadile la dhumuri mikeni ze haki za kibinadamu wakati wasaya gamumbushironi khairi na salama ikaru mbiwa ni Mwenyezi Mungu riwasuli bana niwana nyasi mkoho ya bana daima mderapeo na mziye msido ya daima
mbali barnamaji ohe abantu bangarangali wao ni wandu watukufu bawe mtukufu wa uheyo banu uamini ukangorongozo wanu ubali barnamaji ikango jo idefende hata alafe shatido upepo bahari ngawena wakati ngawena intérêt personnel na yesh et Tropique FM la station du soleil na yesh et Comore hawa ya amani na usalama na daula ijoka nitukufu daula ijo urahara daula ijo ubenua ze haki za kikomor daula ijo bulia ema consommateur wa Comore wafanye madai ya hao na bahe daula mandamano yafanyiwa hekiti yaki udai haki ya consommateur ye mlozi ye mlimaji zote ze daula ritahao marisiza yatawe ekamgwa benze ri amini ye polisi ya amini ukaya ya zahangu defende ye peuple Comore ye armée ya do amini ukaya ndifaya mhuwa he daula nizi amali sahuwa Comore ye gendarmerie wa amini ukaya kwa jahansi wa bala wadifai mrito sido wazima wa hensi ezisiwa ni amani bas jode ze daula riombao ekamgwa benze shazera nkwini zilo harmezi fuba za hoa na wa Comore gizo zinji ngam amini ukaya zinongo izonge biduru do zamba waruma wensi waishelee ukaya maudu kwa na ukaya ngabajo hujawandwaji maudu kwa na ukaya ngabajo hujawandwaji waruma wensi wa amini ukaya mruja ukaruma yezihafu nyizi mgwa bakhitari na ingujo uzisiwa izo yafanya mbi mchema ngariombao tena warikao maalim wa hensinu wanzu waekeze watie ndongo njema nziani wado amini ukaya ikeki ya maihimi ngwajo huzisiwa nyinya ukanyide mwa mju wao waladhimu mwekeze kamtuekeza cha mdungu tike za essence mdungu wakati mwinji ngabo ndongo zitawao binadamu kabati zikirio harumenti inu muaminuka nyinyi maalimu mlo yabo maudu ngabajo ujaezi mgungu jo mtoani banyu tena baje wandu aji o ajokorenga erelevu watirenge plasimbi yode duwarumbao wa ilalika ma salam.